Welcome back to my YouTube channel. Kama uja subscribe, finya hiyo notification bell, ndio kila time nikiupload unapata hiyo notification. You need to comment pia nijue content yangu iko aje, what I need to improve on, maoni yako ni gani. So let's move together, share as much as you can. So umundi tuitha kwa wadhi wake singawe itawa Kinyambu, latest. Latest ya Kinyambu ni noma. Atiambia na solo kawaida rhythm mundu without kitu eh. Atuliga climax, ende. Patisi ya kisingambi ya lauke ya kidi. Kidi ni huu. Unaojoki. Unaojoki. That's another lesson. Tutafanya very soon. Kwa alama kuenda lesson, siya ki. Komenda hapo chini ndiyo nijue. Na tutafanya hiyo so. Solo rhythm Thank you.